ya mwaka, kampuni tuipendayo sana ya Tabiti Foods inatupelekea vijana wetu wa pwani kwenda ngambo ili kujitafutia riziki huko. Sielewi kwani walichagua watu kivipi? Mimi sitaki kuishi hapa maisha yangu yote. Niolewe, niuze vikapu sokoni, nife nisaulike. Kuna zome iba barua yangu. These people are desperate. They'll vote for anybody who throws a coin in their direction. Wazazi kijijini wanataka kuona watoto wao. Na sio picha, sio barua. Hawa ni watu wabaya. Wanapanga kutuua. Tutafanya nini?